Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi niko na ushuhuda. Last Wednesday but one, nilipigiwa simu huko kwetu shuleni na mwalimu. Akaniambia mtoto ameanguka, alikuwa akicheza na watoto wengine, akaanguka akaumia mkono. Akaniambia hebu tuma motorbike mkujie utafute vyenye atatibiwa. Hili brother yangu sababu anafanya kazi ya boda boda, nikamwambia enda hapo shule uchukue Ivoni ameumia na upitie kwa chemist sababu mwalimu alivyonielezea si kuona kama ni kuumia. Akuumia sana. Akampitisha kwa chemistry, akamchukulia dawa. Akaenda akakunywa, sini Wednesday akunywa Wednesday. Thursday akapata nafuu, Friday akaanza kupona, Saturday akapona. Sasa mimi nikaona kama amepona, Monday ataenda shule. Na hiyo Monday si kushungulika na kupiga simu sababu mtoto amepona. Saa kitu kama saa 11 hivi ya jioni nikapigiwa simu na huyo brother yangu akaniambia mkono umefura na mtoto anaumwa sana. Sasa nikajiuliza ilikuwa ni kuumia kawaida. Kwa nini hii mkono upone alafu urudi tena uanze kuuma? Sasa nikapigia pastor simu akaomba. Saa hii namshukuru Mungu kwa sababu mtoto amepona na ameenda shule. Amen. Barikiwe. Mpigie makofi.